kutoka Misri siku ya Jumamosi hii kwenye mechi ya kombe la mabara baada ya kulazwa mabao matatu bila jibu walipochezea huko ugenini. Hata hivyo, kocha Zdravko Lugarušić amedokeza kuwa wachezaji watalazimika kuimarisha mchezo wao ili kufuzu kwa mkondo mwingine. Ni timu ya Gor Mahia ikimshukuru Maulana kabla ya mazoezi yao, huku wakifahamu vyema kibarua kinachowasubiri Jumamosi hii. Ni mabao matatu pekee ambao yapo kati ya Gor Mahia na wao kufuzu kwa mkondo mwingine wa raundi za mchuje wa kombe hili la mabara, swala ambalo kocha Lugarušić amedokeza kuwa sio rahisi. It's not easy to score few goals against any club, even lower division clubs, but that's a special game. And I said to players, it's time to step up to show, are you talented player or are you player? Nchini Misri, Kogalo walipoteza kwa kile wanachodai kuzembea kazini, lakini sasa wamerekebisha makosa hayo. Na ikiwa Kogalo itaweza kufunga mabao matatu, basi mechi hiyo itaamuliwa kupitia mikwaju ya penalty. Kitu tunaweza sema ilituuza, tulikuwa na tension kidogo, but vile game ikiendelea tulirealize tunaweza washinda, lakini ilikuwa too late because hatukutumia chances zetu, but sai tumeshacheza nao na tumeona vile wamecheza. Tarajia iende hapo, natarajia tu tumalize hiyo kitu 90. Juu penalty inanga mwenyewe. Hata hivyo, Kogalo itakosa huduma za mshambulizi Paul Kiongera, huku Rama Salim akiwa amepata afueni. Serenkuma also, he had no training today and Kiongera is out. That means two trainings before one of the biggest game in their career. Three hour starting strikers haven't got trainings. Mechi hiyo itasakatwa katika uga wa Nyayo. Victor Ogale, KTN Michezo. Kwingineko, kocha wa Thika United John Kamau ana wingi wa furaha, lakini mbona asiwe hivyo ilhali wachezaji wake wanatii amri? Kwa klabu ya Thika United kuibandua klabu ya Sofapaka hapo jana kwenye dimba la nane bora ni ishara tosha kwamba Thika United wako safarini kulipeleka taji la ligi kuu mjini Thika. Hassan Juma na taarifa zaidi. Thika United ilibandua nje Sofapaka katika dimba la nane bora jana usiku. Obadia Tarumbo alikuwa kwanza kuvunja tasa baada ya kipindi cha kwanza kabla ya Ezekiel Odera kubeza safi ya nyuma ya Batoto Bamungu na kupeleka mchono huu katika mikwaju ya penalti. Lakini huenda ni kumakinika kwa wageni na gusagusa zao zilizomwacha kocha wa Sofapaka David Ouma na wingi wa kumbukumbu, huku kocha Kamau akisi kwamba vijana wake wako katika himaya yao katika ligi kuu. Imekuwa tu ni ishu ya kuongelesha vijana hapa na pale, then hapa hii ndio nje tunafaa kuchukua, na nafurahi kwa sababu vijana wafuata maagizo vile yanaendelea. Tuna improve vile time inaendelea, so pia sasa inaweza sema sisi wakova. Na japo katika nafasi ya pili kwenye jedwali la ligi kuu, alama mbili tu nyuma viongozi wana benki KCB na mchono mmoja kibindoni, kazi yake haswa ni kuhakikisha kwamba vijana wake wana uwiano na wala mabezo asianze kuchipuka kwa vijana wake. Sina mtoto wangu Thika, wachezaji wangu wote, mimi kwangu wote ni iko. So ni jukumu kwamba yeye kama mchezaji, nataka kuona kila mchezaji akikua, na kukua ni kwamba ingia hapo afanye kazi yake, kwa sababu hiyo ndio kazi nadhania yuko contracted na Thika United kufanya. Thika United huenda kukutana na Gor Mahia ama bingwa wa zamani wa ligi kuu Ulinzi Stars katika nusu finali ya kipute hiki. Walakini kwa Kamau ameamua safari hii kwake itakuwa aste aste. Klabu hii ya Thika United imekuwa ikisuasua katika ligi kuu ya humu nchini. Walakini baada ya kutoka jijini Nairobi na kushinda timu hii ya Sofapaka, bila shaka wana wingi matumaini, huku wakisikwamba pengine msimu huu huenda ukawa msimu wao. Hassan Juma, KTN, katika uga huu wa Nyayo hapa jijini Nairobi.